Kimito ngwanduni kiboishe konyek. Kiboishe konyek kicho. Ako konyechu ko konyek chengimeiyo komakoboishe. Makoboishe konyek amu kikiyoiwech tait nekile mwezi, kiyoiwech nekile arawet. Ko kimwa chichotok kole bichotok ile let us make light. Which means they were making light because they themselves were seeing. And this passage which I wanted to read to you is a passage which says when you die, you don't use these eyes. You use other eyes. And that is the real issue. Why when the moon will go, when the sun will go, then we shall use the light that belongs to God. We shall use one uniform light. Now Giptonui as is now using the normal light, which we call normal in that world. But in this world, it is not normal. All right, I am very, very sorry for this, for a son to go at this age is very sad, especially Giptonui, who was reaching an age in which we who are old men are saying, we have a son. And then he went. But remember, everybody is given his time. So the time of Giptonui has come and he has to go. Whether you like or not, he has to go. He has to report. He has finished this period or not. And don't think that when we die forever. We don't die forever. We come back here. We are born again. Here, here. Kama we umeshazaliwa safari mbili, safari tatu, sabini, 60, you are coming here. So, Giptonui has gone and we expect him back to come and say sorry. Now, there is the question of when we are alive, we think too much of what is disturbing us. You want the money, you want the house, you want the shamba, you want the what, you want to be very important, you want the password. But remember that when you are wanting all those things, God is superior. God is superior. And it should be the man that you want. The man you want or not is God. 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 And obey him because he is the supreme being. Well, I think from there we should know that when we are preaching, we should not preach about Jesus. About Jesus. Jesus is all right. Jesus came to the earth. He is a savior. And we should know that Jesus was eating like us. He was going with a mother. Then when we come and say Jesus is not below God, we are going wrong, and absolutely wrong. And I must stress that we must obey God. And the first thing on earth is God, nothing else. All right, I think for all that is enough for us. Mimi ni mchungaji Isaac Tarus, ninatoka kule Eldoret Kimumu, AIC Kablemur, lakini nyumbani ni Plateau. Edwin marehemu ni rafiki yangu, tuliwahi fanya kazi na yeye kule Nairobi, tukaishi nyumba moja. Nataka niseme pole kwa familia ya Chosea na Kapcheruse kwa jumla. Lago kap Chosea Tugul, akina Vincent na akina Chelagat. Wote nasema poleni sana kwa kupoteza mtu ambaye alikuwa anapenda watu. Alipokuwa Nairobi alikuwa anapenda watu. Kichamko chimepik au kichametilia notik. Kwa hivyo hatutasema mengi kuhusu yeye siku ya leo. Kimejegete veganyo na chekchege mite. Kelengot koit petut neuni
ketokchini kana achek. Amache kobokokchi, nataka niwaachie tu neno wachane na watoto na familia katika neno la Mungu katika Methali 18 mstari wa 24. Nasema kwamba kuna marafiki, lakini tutafute rafiki ambao ni wa kweli, na huyo ni Yesu Kristo. Rafiki ambaye hata tuacha, sisi wote tutaondoka baada ya hii, lakini yule atakaye baki ni Yesu Kristo. Familia ya Kapchosea na Kapchesire kwa jumla, tutafute huyu rafiki ambao ni wa kweli. Atasimama na nyinyi, atasimama na hao watoto, hata kama ni wadogo, watakuwa watu kesho, ni kwa sababu ya Yesu. Mufarijike ndani ya Yesu. Asante. Taka tuchukue nafasi hii kwa salimu nyote kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Familia ya Kapchosea, tunasema pole sana kwa mwenda zake Edwin. Edwin tunamfahamu sana, alikuwa rafiki mzuri sana. Nakumbuka Edwin mwaka wa 2019, mwaka wa 2020, kwa wakati nilikuwa nimekuja sehemu za Nyaru, wakati wa janga la corona, tukakutana na yeye. Alikuwa na mama Irene na tukasalamiana na Edwin. Edwin alikuwa mtu wa furaha sana, na aliponiona akatafasamu sana, akaniambia kwamba mimi niko kama kawaida, mimi Edwin, mimi ni mtu wa kazi, mimi ni mtu wa kawaida kama wakati ule. Kwa hiyo Edwin alikuwa mtu ambaye alikuwa anapenda watu, alikuwa anampenda watu. When you, ukipata Edwin anafurahi. Nataka niseme poleni sana. There is a race. Muna mwimbaji aliimba akasema ya kwamba there is a race that we will all run. Kuna mbio ambayo sisi wote tutakimbia. Mbio ya Edwin amemaliza, mbio yangu na wewe imepaki. Kwa hivyo tuweze kutumainia Bwana, tukae ndani ya Kristo katika jina la Yesu. Mungu hawafariji, Mungu hape amani, tutafute Mungu. Yesu yuacha. Taka niwaambie teti berberi ge agile tokolo che tokolo kisengwe kumagolo negi cheiso kalomi gurget ninapisha yeyote akate nifungulia nitaingia kwake. Kwa hivyo usipoteze wakati na kusema kwamba postponing, unasema kesho, unasema kesho kutwa. Okoka wakati kuna wakati. The salvation is now, it is not about tomorrow. Don't postpone salvation. It is about your own life. It is about your own benefit. Katika jina la Yesu. Mungu hawabariki. Asante sana mchungaji Willy. Tunafanya kazi. Huyu Willy amekuwa rafiki yangu sana. Mahali popote akiwa na kazi, tuko pamoja. Hatuna mipaka. Bwana Yesu asifiwe. And there's one challenge I want to challenge most of the churches. When I see the unity of Kipkorgot, Ongera Kipkorgot, those are the people, they embrace the unity. Let us embrace the unity. Na tuwache mambo ya mipaka. ISID na ISIC yochote. Kule Eldoret, tumeanza kitu nambaya na Yesu. We come together, we join hands together. Katika jina la Yesu. You don't, hakuna mbinguni mwako, hauna your own heaven. Let us embrace the unity and walk together. Katika jina la Yesu. Biblia nasema kwamba katika Ezekieli, usipomwonya mwenye dhambi na angamie, neno nasema kwamba damu yake itakuwa juu yako. Mtu anapoangamia na unajua ukweli na uambii, si ungemwambia umuokoe huyo mtu? Kwa hivyo let us walk in unity katika jina la Yesu. Mungu Yesu aweze kuwafariji, Mungu aweze kuwalinda katika jina la Yesu. May God be with you wherever you go. May the peace of God be upon your life, the family of Josea. May the Lord be with you. Mungu ako na nyinyi katika jina la Yesu. Mungu ako na nyinyi. Mauti na Jehova engai neta Yesu. Taka niseme poleni sana. Mungu awafariji. Kapcherusei komo michoba kuboto. Kapcherusei kung kapcherusei bitanin kogo koga mama. Wata mnyameongea agure mama. Yen tupcha nene puno kamwe tun ko mama tupcha nende agogo kogo nin agogo nebasirek
kutupcha gagenge fagaba mos. Kwa hivyo mama tulionuti mpichu, Mungu awafariji sana katika jina la Yesu. Mimi naitwa Pastor Daniel Kemboe. Mungu awafariji au angeche Jehova engaine tab Yesu. Matilegi tesie tab ke au sasisi ne kisasege agele paganiseno paganiseno itinye kusengwene mutibi. Embrace the love of God. Jesus Christ died for our sins because God loves the sinners. Akamleta akalete kwa Bwana because alionyesha upendo kupitia Yesu Kristo. May God bless you so much. Waombolezaji, kwa jumla tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina vile mmeambiwa, naitwa Dorini Anyango. Niko hapa kwa niaba ya Janet. Janet ambaye alikuwa mke mpenda wa Edwin. Ingawaje Edwin amelala, amemaliza yake. Sisi ambao tungali hai tujililie nafsi zetu. Tuseme je, Edwin amelala penye ameenda ni kati yake na Mungu wake. Tuombe roho yake Mungu aweze kuipokea. Na je, sisi ambao tungali wazima katika dunia hii, tuko tumetayarisha uhusiano wetu na Mungu wetu? Unapotoka hapa ukienda kwako, jiulize, jitafakari na nafsi yako, ujue uhusiano wako na Mungu wako uko namna gani. Ama namna gani, mandugu zangu? Ule amemaliza safari yake. Langu ni kwa Janet na mwenzako. Mujipe moyo, senga maongea, mkuwe kitu kumoja, mulinde familia ya Edwin. Kwa hayo mengi nasema ni asante. Mbarikiwe. Haukufi sahi lakini utakufa. So sisi wote ni marehemu watarajiwa, ambapo tunakaribishwa kule juu mbinguni anytime from now. Sisi watu wa Kipkorogot welfare tunasema pole sana kwa ndugu yetu Edwin. Ndugu yetu Edwin amekuwa member number 21 kwa group, na atuchafa moyo kwa sababu tunajua ako na kijana tumesikia kwa tadia fodhia, na ako na wake wawili, na ako na wale watoto wadogo. Tunawakaribisha kumwe members wa Kipkorogot welfare, mushike hiyo namba ya baba yenu. File tulivyo sema, tulikuwa tumeongea na Gina Finson, hii welfare yetu ni welfare inajali maslahi ya watoto, na whatever we have we will hand over either on Wednesday or Thursday. Tutashirike, tutaongea na family kule Kipkorogot. Ya tatu ni kusema Kiptoni amekaa na sisi kwa kweli, ametembea, amezaliwa Chepketere, ameenda Nairobi, amekuja kutafuta makao Kipkorogot. Na hiyo ni kitu njema, kutafuta makao yake Kipkorogot. Pia mwaka uliopita akijitafutia ticket kwa welfare, kwa sababu pia yeye alijua yeye ni msafiri wa kwenda kwa baba, na akajua je, nikitoka duniani watoto wake watafaidika na nini, na akakata tiketi yake ya kuwa kuingia kwa welfare. In this group, like I said yesterday, tungekuwa tumeanzisha kanisa nafikiria tungekuwa na 2 branches of churches, kwa sababu tuko wengi sana kushinda watu wa kanisa. Nimeona IC wamesimama, nikaona ni watu watano. Sijaona Catholic and other denominations, but here we have a lot of denominations. Na nafikiria mtaniodei hivi karibuni nikuwa pastor wenu. Hapa tuko na denomination wengi, tuko na mpaka Waislamu kati yetu. Na sisi wote tulijiunga kitu moja, kwa sababu tulijua hii dunia sio yetu. Sisi ni wasafiri wa kwenda wapi? Yes. So sina mengi, nasema tu poleni, poleni kwa baba ya Kiptanui, pole kwa Vincent, brother Zedka. Karibuni sana kina Vincent. Welcome to the group. I hope I when I go back to Nairobi and various places, you will join us on Saturday at 2 p.m. Thank you very much. So ningependa kuchukua nafasi hii kupatia magi. Na hii welfare yetu ni hata mambo ya watoto wa shule nini, sio vile sio funeral peke yake, mambo ya furaha pia. So magi ongea alafu utapatia Abraham amalize. Jina yangu ni Wesley Kiptume, nafanya KCC. Tumsifu Yesu Kristo.
daima na milele. Kwa majina vile mumesikia, naitwa Magi. Mimi ni member wa Kipgorgot Welfare. Edwin alikuwa moja wetu. Na tumekuja kama jamii kuomboleza nanyi na kusema pole. Pole familia ya Kiptanui, the two wives and the children. Pole wasasi. Pole jamii nzima ya Chepketeret. Tumekuja kuomboleza pamoja na tunaomba Mwenyezi Mungu amlaze roho yake pema peponi. Asanteni sana, wacha tusichukue muda mrefu.